Okay, cool bwana, hii ni E-News kutoka Triple P TV na kama kawaida behind the MYC ni Mr. Double J. Ni wiki nyingine mpya, Jumatatu fulani hivi poa kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nafasi nyingine ya kukutana, lakini pia I hope una afya njema kabisa. Kama vitu havijaenda vizuri kwa upande wako bwana, usikue na wasiwasi, huenda hii wiki kafunguka vizuri kabisa. Sasa right now kupitia E-News inamhusu Ringtone ambaye ameamua kabisa asubuhi ya leo kukuja na list fulani hivi ya wasanii ambao anahisi kwamba wana uwezo, yani wana hela ndefu, wana vitu fulani hivi ambavyo wanavimiliki. Kwa hiyo yeye kama Kawiz waga anajiamini kabisa na anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wana hela ndefu sana. Afu pia ana nyumba kali, unaona, anaendesha gari fulani hatari na nini. Kwa hiyo amekuja na list ambayo inajulikana kama Kenya Young and Rich list. Yani hawa ni watu ambao wana umri mdogo lakini pia wana mali, yani wana vitu fulani ambavyo wanavimiliki ambavyo ni kubwa sana. Sasa ya kwanza kabisa amejiweka Ringtone na Poko, lakini chini yake akakutajia vitu ambavyo anavimiliki: 5 mansions in Runda, Karen Mudhaiga hotels and various apartments, 7 cars akazitaja Range Rover, Maybach, BMW etc, kumaanisha kwamba kuna magari mengine ambayo anamiliki. Ya pili kabisa amemtaja Jaguar. Huyu ni mbunge wa starehe, anasema kwamba huyu bwana ndo anashikilia nafasi ya pili kwa utajiri kwa sababu ametaja pia na vitu ambavyo anavimiliki huyu Jaguar. Akasema 2 mansions and 3 cars. Haja zitaja hizo sijui kwa sababu gani. 3 amempa Kodhe na akasema 1 mansion in Mombasa and 1 SUV car, SUV car, ndio bana Alafu 4 amemweka Bahati, 2 mansions 3 cars. 5 Analisa Muigai, amesema no house, lives with mother, alafu 1 car. 6 Calligraph, 1 mansion under construction and 1 car. Of course bana, tumeona bonge la jumba bana anatengeneza Calligraph Jones. Kwa hiyo hivi karibuni atakuwa miongoni mwa watu ambao wanamiliki nyumba kali sana. 7 amemweka KRG the Don, 1 house, 1 car, Range Sport and 3 old cars. Alafu kwa mabana kwa kuwekea no value, na maana kwamba ni vitu ambavyo sio vya gharama, ni magari fulani hivi ya kawaida kabisa. Nafasi ya 8 amemweka Betty Kialo, renting house and no car but own salon. Alafu 9 akamtaja Uda, renting apartment, no car but sells lipsticks online. 10 amemweka Otile Brown, renting house and 2 cars. 11 amewaweka DJ Mo Saizet, renting house and 2 cars. Na akamalizia na we have evidence to prove. List B akaweka kwa mabano new celebs with noise, no houses, no cars and faking life coming soon. Sasa hapa ameahidi kabisa kuwaleta wale wasanii ambao sawa mara nyingi tunaona kwenye mitandao ya kijamii kama watu ambao wana uwezo lakini bado hawajapata uwezo. Kwa hiyo hivi karibuni atakuwa anakuja na list hiyo. Ukiangalia list yake vizuri Ringtone, naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anapenda utani sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaonekana tajiri sana, japokuwa ni watu ambao huwezi kujua hela yao wanapata wapi, kwa sababu kimziki kweli ukiangalia vizuri si tu kwamba inamuingizia kiasi kikubwa cha hela, kwa sababu tunaweza kuangalia kutokana na shows ambazo wanafanya na nini. Kwa hiyo acha tungoje itakwaje list nyingine hiyo ambayo anakuja kutoa. Nimeona Kamenegoro amekuja hapo kwenye comment section akacheka. Muna Love kutoka kule Tanzania amecheka tu, unaona kila mtu anakuja hapa anacheka tu, kwa sijui inakwaje. Kwa upande wako hii utani, hii list ambayo ametoa Ringtone na Poko unaizungumziaje? Nataka unipe maoni yako kwenye comment section, lakini pia kama una nafasi unaweza kanitajia miongoni mwa watu ambao ni masuperstars hapa kutoka +254 ambao ni wa umri mdogo lakini wana uwezo, wanapiga hela ndefu, wana utajiri fulani au wana vitu vikubwa ambavyo wanavimiliki. Wataje kupitia comment section, lakini kitu kikubwa zaidi ni subscribe ili upate taarifa nyingi na mpya kila wakati. Take care.